Habari za wakati huu na karibu kwenye channel yetu ya Swahili Computer Learning Center. Katika video hii tutakwenda kuangalia namna ya kudownload application mbalimbali katika Windows 10 na Windows 11. Hatua ya kwanza tutaweza kwenda kufungua Microsoft Edge, ambapo hapo tutaweza kuandika sasa neno Ninite, ambayo hii ndio website ambayo ndani yake tutaweza kupata hizo program husika. Hivyo baada ya kufungua website ya Ninite, moja kwa moja tutaweza kuona listi ya program mbalimbali ambazo zipo, na tutaweza kuchagua program ambazo tutazihitaji kwa ajili ya kompyuta yetu, na moja kwa moja baada ya hapo tutakuja chini kabisa hapa ambapo imeandikwa get your Ninite, na tukiklik hapo basi itaweza kudownload program moja ambayo yenyewe itaweza kuinstall na kudownload application zote ambazo tumeweza kuzichagua, na kufanya hivyo tutakuwa tumeweza kuzinstall applications kirahisi kabisa kutumia website ya Ninite. Usiache kusubscribe channel yetu ya Computer Learning Center.